hii ya leo ninawaombea wakisi wote ambao waliapply green card waweze kufanikiwa wasipate kwa sababu wanataka kutoroka Kenya, watu waachie mashida huko. Ninaombea wakisi pia wapunguze kelele kwa sababu utawapata kwa ploti wako wakipigania kamba na nini. Wakisi ni mtu ambaye anaweza ongea three hours, hata ufikiri ni kama ako na frequency za radio kwa sababu anaongea bila kupumzika. Wakisi pia ni mtu ambaye atakuonyesha hana haja ya masomo, na usisahau pia nyake mincha ya huko kwao, lakini KCSE utawapata wakiongoza na mae shuali. Hawa watu kweli ni wakuaminika anyway. Na siku hii ya leo pia ninakabidhi wakisi wote ambao wana safiri watakuonyesha kwamba hawana haja ya gari, na pia utapata kwa boma yao hawana gari, lakini utawapata Nairobi na njia gari watasafiri. Utawapata wakisafiri na kifagio ambao wanakalia wanaipoint na inawaleta mpaka Nairobi. Ama mkisi ni mtu ambaye ako na kafisi kwa nyumba atasafiri nayo afike. Mkisi ni mtu ambaye haizi ishi ja, utampata kwamba ako na miguu ya mtu, masikio ya mtu, atapika na ugali wa kula washibe. Na katika hayo mashashi ninaomba waweze kubadilisha hiyo tabia, waweze kuishi kama Wakenya wa kawaida ambao wanateseka na serikali ya maobi. Ninaomba na kuamini hayo mashashi. Amen.